mambo? Yeah. Kofiti? Kofiti. Unaitwa nani? Unaitwa Njoki. Unaitwa Njoki? Mm. Njoki unakaa potential sugar mami. Mm-hmm. Eh, unaweza kuwa sugar mami wangu? Huyo aki. Eh? Niko na mtu aki. Mimi nataka kuwa sugar mami, kuwa sugar boy wako. Hai, oye. Eh? Wewe kwa sugar mami wangu Njoki. Na mtu wangu atasemaje na? Sasa unajua sasa mtu wako atakuwa anakupea ka kitu na ligawia. Guys, usikue hivyo. Nipe namba. Oi, atakuchapa. Oi, atanichapa. Si hutamwambia oi. A few moments later. Excuse kidogo. Mambo. Kopo. Kuna venye nimetumwa na mzae ananitafuta bibi wa pili. Uko interested? Allah. Hapana, niko sawa. Guy, wezi kwa unawezi nikataa hivyo tu. Ako na kakitu. Saseni. Niko fiti. Niko tu na solution. Kesho mnaenda kushaguana? Eh? Mnaenda kushaguana? Siniwapee mimba mkiwa wawili. Nisiende kupiga laini. Wajua watu wako na special niwa hapigi line kesho. Ya kato kwa nangu vya kusimama. Eh? Ndapia mimba zangu ni high grade. Utapata mimba ya 3 months by jioni. Eh? Unaweza nipe? Yangu? Ala sijuangi mbona. Mtu wake nazanga na 2 weeks. Naitwa nani? Sasa hili. Usiku by the way jana nimekula jackpot. Natafuta manzineza ya kakashu gang, baby wangu. Mbaja tufike dinderu, turudi, tusabio story ni refu. Si refu, ni yo tuta niachi yetu. Sasa njio yo. Mwonge sara kara. Naitwa aje? Fei, ni pata namba kwa amu. Sindo, si kuna tenje suchu kwa yangu, tani flash badai. Yangu imezimwa kiasi juu ya wasumbua. Sindo. Unaweza kuwa sugar baby wangu? See the same way. It's a big deal. Sindo. 25872 913. Natafutia cameraman wangu. Ex mwingine. And usually, of all the people, bro. Bro. Na vena nakupeanga namba mingi za madem, bro. Bado unaendea ex wangu, bro. Nataka tumeachana wiki bana. Nataka ni mwaka. Acha akulwe na kutu bana ajue wodhi yangu. By the way, ni bodero. Unakulaje ex wangu juali? Na unakuja proudly kuniambia. Nani? Tumatiti na vetu likuwa tuzuri saizi yake sahi bro. Kari kionuhu. Unakulaje ex wangu na ubaya. Bro, si at least hata ungenibakishia tu yani akae too cute. Sasa matiti karibu zianguke shughuli bro. Hopu una diku kubwa kaa yangu. Hopu hata niacha.